ile ambayo alichezewa madhambi Mulenga pamoja na kesi na yeye anaenda kuchezewa madhambi hayo na Vincent Bosu. Nafasi ambayo kama wangeweza kuzitumia hizi set piece vizuri zingeweza kuwa zinaleta madhara, lakini mara nyingi zinaonekana kutokwenda vyema. Bwembia madhambi mara 9 kwa Zanaco wako mbele Yanga mara 7. Unaweza kuona jinsi ambavyo hizi set piece wamekuwa wakizitumia hovyo, unaweza ukaita Nadri Harwali. Nafasi ya sasa Emmanuel Martin. Martin amekuwa akicheza mara kwa mara kwenye kikosi na amekuwa jazwa ndani kule. Atram Kwame mimi na nyingine ndani kule. Deo Mnishi anafanya kazi yake vizuri. Simon Msuva anamwekea Obrey Chirwa